Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia Mitume, utuombee. Kwa majina ni Mama KFB Mkatoliki. Karibu kwenye channel hii yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rozari takatifu, sala na mafundisho mbalimbali ya kanisa takatifu Katoliki. Masomo ya misa Alhamisi, juma la 9 katika kipindi cha kawaida, tuko mwaka B. Somo la kwanza, Timotheo wa pili, sura ya pili, mstari wa 8 hadi 15. Neno la Mungu halifungwi. Kama tulikufa naye, tutaishi pamoja naye. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mwanangu, kumbuka ya kuwa Yesu Kristu wa ukoo wa Daudi amefuka katika wafu kadri ya injili yangu. Kwa ajili yake navumilia mateso, hata nikifungwa mnyororo kama mvuja sheria. Neno la Mungu halikufungwa. Kwa hiyo navumilia yote kwa ajili ya wateule, ili nao wapate wokovu katika Kristo Yesu. Ndio utukufu wa milele. Neno hili linasadikika. Tukifa pamoja na Kristo, tutaishi pia pamoja naye. Tukuvumilia pamoja naye, tutatawala pamoja naye. Tukimkana Yesu, atatukana. Hata tukiacha kumwamini, yeye ni mwaminifu daima, kwani hawezi kujikana mwenyewe. Uwakumbushe watu, tena uwaonye mbele ya Mungu wasigombanie maneno. Mambo hayo hayaleti faida, bali huwapoteza wasikilizaji. Jitahidi kumkaribia Mungu kama mfanyakazi stadi asiye na sababu ya kuona aibu, aliyeifuata njia nyofu ya neno la kweli. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura 25 mstari wa 4 hadi 5, 8 na 9, 10 na mstari wa 14. Kitikio ni mstari wa 4. Kitikio: Ee Bwana, unijulishe njia zako. Ee Bwana, unijulishe njia zako. Ee Bwana, unijulishe njia zako. Unifundishe mapito yako. Uniongoze katika ukweli wako, unifundishe. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana, unijulishe njia zako. Bwana ni mwema tena mwadilifu. Kwa hiyo wajulisha wakosefu njia zake. Waongoza wanyenyekevu kwa hukumu ya haki na kuwafundisha njia yake. Ee Bwana, unijulishe njia zako. Mapito yote ya Bwana ni huruma na uaminifu kwa wale washikao agano na amri zake. Siri ya Bwana ipo kwa wamchao, naye huwajulisha hao agano lake. Ee Bwana, unijulishe njia zako. Mwokozi wetu Kristo Yesu ameyashinda mauti na ametangaza uzima wa milele kwa injili.
Somo la Injili Marko sura ya 12 mstari wa 28 hadi 34. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa kuliko hizi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Wakati ule mmoja wapo wa waandishi alimuuliza Yesu, amri ipi ni ya kwanza katika amri zote? Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndio hii, mpende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, vyema mwalimu, uliyosema ni kweli. Yeye ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Na kumpenda yeye kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na kumpenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe ni muhimu kuliko sadaka ya kuteketeza na dhabihu zote pia. Yesu alipoona jinsi alivyojibu kwa hekima, alimwambia, wewe haupo mbali na ufalme wa Mungu. Toka hapo hakudhubutu tena mtu kumhoji. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.